Juan Vitore. Nalungula mwaka. Ukwera utigisa. Lungula mwaka. Ukwera utigisa. Uloka kutana baragaja wakafikiri nyoka. Mwishu wangondo mweni kushukuru sana. Kwa nini mesema maneno haya? Wanasema nyela mgema kana kibiki amise. Wananchi wa Mwanga leo walikuwa na kiu sana kusikia tamko lako, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa huduma za jamii. Wanalilia sana, ndugu yangu, dada yangu Halima analilia sana ile zahanati ya Mwanga. Halima yupo hapa? Yangani? Yupo. Dada yangu yupo? Nipo. Ewa. Sasa mimi peke yangu zahanati ile haiwezi kufunguka. Hata nikikabidhi ile jengo litaliwa na mtu. Lakini kufunguka kwa ile zahanati ni watumishi, fenicha pamoja na sisi ambao tunahitaji huduma. Si ndio hivyo jamani? Sasa mwenyekiti wa huduma za jamii kwenye baraza letu la halmashauri ndio Mheshimiwa Rumondo. Na bajeti ile ya kupitisha watumishi waje hapa, yeye ndio anaidhinisha. Nikasema njoo uambie wewe mwenyewe zahanati hii itafunguka au haifunguki. Sasa kwa sababu ulikuwa na haraka, Mheshimiwa, bora unifanyie hivi bwana. Utakao tambike mchele ufike ni kule ufanye mwombezi kumbila kumbongo. Sasa umekuja haraka haraka, mwanda kutoa. Basi nitakuta kwenye kutano wazana. Kwa hile jura kusema ni kwamba, kidole kimoja kivunji chawa. Unakupeleka agenda kwenye baraza, lazima upate watu wa kumunga mkono. Usipoungwa mkono hiyo agenda na kuwa agenda hewa. Lakini miongoni mwa watu ambao wametunga mkono kwenye kufungua kwenye hii zahanati ya Mwanga ni pamoja na Mheshimiwa Rumondo, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mwenyekiti wa hii huduma za jamii kwenye baraza letu la halmashauri. Mheshimiwa, hongera sana bwana. Na uliniambia ulindokeza pana kuna vitanda viwili kwa ajili ya kuzalia. Sio hivyo eh? Sasa eneo kwa sababu hujasema, lakini mimi ngoniwaambie. Kwa sababu si nikasema baadaye umeniteta haya. Kuna vitanda viwili ulituwekea pale kwa ajili ya watu kujifungulia hapa hapa. Sio hivyo jamani? Mwaga wee! Mheshimiwa, mimi nakushukuru sana nimekuruhusu. Maana nikisema sana hapa utakuwa muda nyingi huko mbongo utacheza. Mheshimiwa, naomba usimame. Jamani. Wahenga kwamba usimdharau usiye. Unaelewana jamani? Mimi naweza nikasema kwamba maneno aliyoongea Mheshimiwa Diwani Rumondo yote yana uhakika ndani yake. Na ndio maana nikawasisitiza sana wakina mama, watoto wa kike, kwa masikio yangu na kwa kuona mpango kazi, ni kweli kabisa kwamba shule ya sekondari Kibuta ni mojawapo katika shule katika wilaya ya Kisarawe ambayo itakuwa inachukua high school kwa ajili ya wasichana. Wahenga pia wanasole ndio nini? Huwezi kupapukia mambo, kipapukia mambo unaweza ukaenda kulupukulupu. Mheshimiwa, naomba upunge mkono. Wahenga pia wanasema nabii akubariki kwao. Jamani, maneno unayosema haya yana uzito. Na maneno aliyosema Mheshimiwa yana uzito, sio kwamba nampamba Mheshimiwa Diwani. Mimi mnaweza mkanidharau mkasema au simsema chochote mlopokaji tu.